smart bana, tumekuja tena. Tunajua mnaendelea kujitazamia hii maneno ambayo tunawaletea hapa YouTube bana. Endeleeni bana kusubscribe hapo bana. Usiulize kwa nini nimevaa hii bana. Dini bana, dini muhimu bana. Lazima tuonyeshe bana, dini muhimu bana. Sio Kristo peke yake ambaye tunaangalia bana. Hata katika tunapoelekea kwenye Eid Mubarak bana, tunaambia bana, endeleeni kusubscribe bana. Endeleeni kusubscribe. Endeleeni kulike hapo. Unaweza kushare pia hii kazi yetu bana. Tunataka bana mtu promote kila wakati mnapoona kwenye kamera hapa hivi. Mnajua tumekuja kuletea kazi nzuri, tumekuja kuuza sera nzuri, sera ambazo hazina ubaya wowote bana. Tumekuja kuleta amani, kuonyesha kwamba sisi hatuna ubaya wowote kama marafiki, mandugu, madada wote ambao wanaendelea kujitazamia hii maneno. Endeleeni kusubscribe bana. Tunashukuru bana kwa hii kazi ambayo mmekuwa mkifanya bana, ya kuenda kujitazamia hii channel yetu. Mnaenda mna subscribe hapo. Tunafurahia sana. Tunawaambia pia endeleeni ku comment. Enda kwenye comment section hapo hivyo bana. Enda uklik hiyo button ya subscription. Enda ulike hapo. Enda ucomment hapo bana. Tutafurahia, tutashukuru bana. Tunajua mnatusupport. Tunajua mafans tunao wengi duniani, pale Tanzania, pale Kenya, pale Uganda bana. Najua kila mtu anaendelea kuitazama hii channel. Tunashukuru kila mtu mmoja ambaye anaenda pale, ana subscribe, ana pia like. Hiyo comment pia ni muhimu. Tunafurahia bana kwa ile kitu ambayo mnafanya pale. Alafu tunawaambia pia mzidi kusubscribe hii channel yetu, zidini kujitazamia. Alafu pia mnatupatia ile maoni ambayo mnaona kama tumefanya mambo ambayo yanawaadhiri, pia mnaweza kutuarifu pale chini kwenye comment section. Asanteni. Mungu awabariki bana. Mola awabariki bana kwa ile kazi ambayo mnaifanya pale, zile vitu ambazo mnazifanya pale tunazifurahia bana. Ile comments ambayo mnaenda mnaacha pale tunafurahia. Endeleeni ku like pia. Kama uko na mabeste pale bana, unaweza share pale YouTube, unaweza share kwa WhatsApp yako pale. Endelea mkishare, alafu itakuwa bana mnatupatia ile motisha kuwa tukifanya vitu kama hizi, vitu ambazo hazileti adhari yote kwa mtu yote. Kwa hivyo sasa tunaweza waambiaje? Enda pale kwenye YouTube, andika Kamlesh Martin ambaye ni mimi. Ingia hapo, click the subscription button hapo. Alafu unaweza kuitazama hiyo video ambayo iko hapo. Alafu kisha maliza kutazama, piga comment yako hapo. Alafu unaweza share pia kulike hiyo. Endelea kulike hapo hivyo. Tunawaambia bana muendelee kufanya hiyo kazi ambayo mmekuwa mkifanya, ya kulike, ya kusubscribe, ya kufanya comment hapo chini. Bado hawa marafiki ambao uko nao, unasikia uko na rafiki ambaye unaweza taka aone video, unaweza mtumia bado, unaweza fanya kushare pale kama WhatsApp hapo, unaweza mtumia na hiyo link ambayo utaipata hapo. Kwa hiyo share, enda uklik share, alafu unaweza sambazia huo rafiki yako, anaweza kuitazama hiyo video kwa zile dakika ambazo ataweza kuzitazama. Alafu mwambie pia sisao anaweza kusubscribe pale. Hiyo kitu ya maana, msisahau kusubscribe pale tafadhali. Pale popote ambapo ulipo bana, endelea kusubscribe, endelea piga comment hapo kwa sababu hiyo vitu ambayo mnafanya hapo bana tunaifurahia. Wacha tuwe watu wa kusaidiana pale mahali popote ulipo, Uganda, Tanzania, South Africa, pale Sudan pia, South Africa. Watu waendelee bana kutazama hapo hizo video ambazo tunazifanya. Watu waendelee hapo kusubscribe pia kulike, na piga hiyo like yako hapo, kisha utazama hiyo video kama inakufurahisha hapo.